Maris TV. Nashukuru sana kwa wale ambao wamesubscribe na kwa wale ambao bado, tafadhali fanyia haki channel yangu. Na pia ningependa kuwafahamisha kwamba kwa sababu ya baadhi ya mafans wa channel hii, nitakuwa nikifanya baadhi ya video katika lugha ya Kiswahili. Lengo likiwa ni kuweza kuwakaribisha wale ambao kidogo Kiingereza kimewapa chenga. Kando na hayo, video ya leo ni maalum sana, maanake inaangazia sana content kutoka humu nchini. Inaangazia shows ambazo zinapatikana pale Netflix, maanake wengi wenu umekuwa kishangaa, je, wa Kenya wana shows kalikali pale Netflix? Sasa uhondo ndo huu. Pana show ambayo inajita Sincerely Daisy. Hii ni show ambayo iliongozwa na kutayarishwa na Nick Mtuma. Baadhi ya wahusika wake wakiwa ni pamoja na Foi Wambui, Ella Maina, Brian Abejo na Mbeki Mwalimu. Ella Maina anaigiza Daisy, msichana ambaye mwenye kipawa ambaye baada ya kufaulu katika mtihani wake wa mwaka wa mwisho anahofia kwamba ndoto yake ya kuwa mwigizaji inaweza kusitishwa kwa sababu familia yake haiwezi kumudu masomo yake nje ya nchi. Pana Disconnect, ni show ambayo ni romantic comedy, director akiwa ni Tosh Kitonga wakiwa na Michael Jones. Show hii inaigiza Nick Mtuma na Brenda Wairimu ambao wanaongoza waigizaji mbalimbali kuchunguza changamoto kwenye mahusiano na mabinti jijini Nairobi. Pana shows pia kama vile Pocha ambayo imeweza kufanyika pale Tsavo National Park. Alafu pia pana Just in Time ambayo imestar Sarah Hassan ambaye pia ametuandalia show kama vile Crime and Justice ambayo inapata